Mtazamaji wa TNG, kinara wa ODM pamoja na vigogo wa Azimio la Umoja wameweza kutangaza tarehe rasmi ambayo watakuwa wanakuja kupatana na wafuasi wao na kuwapa mwelekeo. Karibu, hiki ni kituo na habari moja cha TNG, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe usipitwe na habari. Na mtazamaji, unafahamu kwamba baada ya bunge la kitaifa kuweza kupitisha ule mswada wa kifedha, mswada ambao Azimio umeonelea ni mswada ambao ni tata zaidi, sasa wameweza kuitisha mkutano katika ukumbi wa Kamukunji hapa jijini Nairobi, ambapo wanatarajiwa kuwapa wafuasi wao pamoja na Wakenya mwelekeo baada ya hapo. Ni jambo ambalo unafahamu sasa hivi linaendelea kuzungumziwa, ikizingatiwa pia hali ya maisha imeendelea kupanda zaidi na kuwalemea Wakenya. Sasa watakachokisema pale hatukijui, lakini hapo kwenye TNG nitakuwa nakufahamisha. Endelea kusubscribe, tutakuwa na rejea na taarifa zaidi. Jina langu ni Omache.